mpige boy, sio? Yeah. Na leo ni? Yeah. Leo ni? Yeah. Sema ya kesho ni? Yeah. Tumekuja hapa boy siku ya leo kutoa tangazo ya kwamba Azimio la Umoja One Kenya iko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari kwa uchaguzi. Sawa. Sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya, mamilioni ya Wakenya ambao wamekanyagwa, ambao wamedanganywa, ambao wamenyimwa kwa muda mrefu sana. Sawa sawa. Tunasema kwa Kenya wana sababu. Pili wa Kenya wana nia. Tatu wa Kenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko. We represent change in our country. The others who are our opponents represent the past, represent the church school. They can never be agent for change. Wale wote ni waongo wote. Ni waongo wote. Wakati tulikuwa tunapigania mabadiliko katika taifa letu la Kenya, wao wenyewe walikuwa wanatetea udikteta. Wao walikuwa wanarama matako ya udikteta. Hao wote historia yao inajulikana. Kwa hivyo sisi tumesema tuko katika harakati ya ukombozi.